Hii serikali ni kampuni. Wamesema ongeza volume. Hii serikali ni kampuni. Tumesikia waraka wa mitume Rigathi Gachagua. Lakini maneno ni hivi tu, sasa tutafanya nini? Tunaambia watu wetu tunaenda Canaan. Eh. Lakini eh, tulipofika kwa mto Jordan tukapata mamba pale. Hiyo ni uongo bwana. Wamesema ongeza volume. Ilikuwa tunaambia watu wetu tunaenda Canaan. Eh. Lakini eh, tulipofika kwa mto Jordan tukapata mamba pale. Ile tulifundishwa huko kwa Sunday school kuhusu safari ya Canaan. Hatukuambiwa kulikuwa na mamba. Prime Minister angekuwa mwalimu mzuri sana wa Sunday school. Hello, hello. Hello. Tangia ushindwe. Ushaiongea? Mpaka leo sijazungumza. Hii serikali ni kampuni. Wamesema ongeza volume. Hii serikali ni kampuni. Waraka wa mitume Gachagua ni wa kugawanya. Yule rais na tambua ni Raila Amolo Odinga. Mtu mwingine asifikirie ni yeye nilikuwa naelezea. Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi.